رمضان كريم كريم كريم. العالمين فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدود فلا تعتدوها، وأشهد أن لا إله إلا الله يحب الصالحين وحده، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا رسول الله الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، جنا لك الله ننانزيا الرحمن نسفاياك مومباويت دنيا ونيقوية بلا كتشقوة الرحيم نسفاياك مولاويت umeweka na kuwatayarishia waja wako hawa wanaokuabudu na kukuokopa. Ushukuriwe Mola wetu, nami nakushukuru, ni wewe mlezi wa viumbe vyote. Ushukuriwe Allah uliyeweka amri ya faradhi na ukatahadharisha waja wako hawa waitekeleze wala wasiachi wakaipuuza. Ukaweka mpaka wako Allah, hapa ndiyo mwisho, na ukawaambia wasivuke. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana Mola anastahili kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yako Allah. Ni wewe Allah, ni wewe muumba wetu, Mola wetu, wewe ndio Mungu peke yako. Hukuzaa, hukuzaliwa, wala haufanani na chochote. Nakubali kwa moyo wangu bila shaka, huyu Ibnu Abdullah Muhammad ni mja wako na ni mtume wako. Na kuomba Allah rehma zako na salamu zako zielekee kumiminika alipolala huyu mpenzi wako mpenzi wetu katika kaburi lake mtume Muhammad, na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na wote waumini mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, zidi kutusamehe madhambi yetu. Allah, endelea kuwarehemu mauti wetu walioelekea kulala makaburini. Ndugu yangu, uwe nami katika khutba yangu ya leo. Huyu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa kwenye ulevi wa umauti unaoitwa sakaratul mauti, anavutia nafsi yake mbora wa umma. Wamemzunguka wapenzi wake maswahaba, wako karibu yake, machozi yanawatoka, hawana la kusaidia, hawana shura ya kuokoa uhai wa mpenzi wao. Leo ni muda wake wa mwisho, wana hamu lakini hawana la kufanya. Huyu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kwenye ulevi utakao kuzungukia mimi na wewe. Wakati wa kuiaga dunia kuna kitu kinaitwa ibada ya sakaratul mauti. Huyu mtume wa Islamu mbora wa umma na yeye anadirikiwa na uzito huyu, tunakitafuta kitu gani? Wanahamu wakimgusa, wakimgusa mbora wa umma anashtuka kidogo. Nini neno lake la mwisho? Ndio usia. Tuusie ya Rasulallah, aliwaambia neno ambalo ndiyo zawadi, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Huyu ndiyo usia wa mwisho wa mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Swala, na usia tu swala. Swala, labda walidhani mimi na wewe watapewa mapesa na vitabu, umri umekuisha. Anawaambia swala, amana aliyoipewa mtume, amepanda mbinguni miiraji akazawadiwa, Allah ni zawadie. Akamwambia khamsa salawat, nenda ukawaambie umma wako swala, na usia swala. Waislamu, swala, swala ni nguzo ya kilo iliyotajwa katika idadi nyingi ndani ya Qur'ani, ibada iliyokusanywa katika nguzo zote tano za Uislamu. Shahada ndani ya swala, swaumu bila swala haiendi, zaka imekamatishwa na swala, wa aqimu swala wa atu zaka, hija yote imejaa swala. Uhai wako wewe, qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله وهي وكوت ومجاز وانا سوالا اليوم تتيمتوم محمد صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا ويقيموا الصلاة نمامريش وكبيغ فيتك لمت مباك أوي مسلم نوكي ومسلم الصلاة ewe Muadhi nenda Yemeni kwanza waambie watoe shahada ukiwaona wamekuwa waislamu waambie kuna amri ya kuswali swala tano kila siku ndio zawadi iliyotoka mbinguni ndani yake mna faida anazungumza mtume anasema man arada an yalqa Allah ghada muslima falyuhafiz ala haula iswalawat almafruḍa ukitaka Mungu akupokee wewe unahamu Mungu akupokee unahamu kaburi lako liwe lizuri una shida ya umul kiyama usisumbuke anasema mtume chunga swala tano chunga swala tano wala yatahawanu alaiha illa munafiki na mtu kama hauswali unaitwa munafiki wa innal munafiqina fi ddarki al-asfal min an-nar na munafiki chini ya watu wote ndani ya moto wa jahannama anasema mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama خمس صلوات افترض الله على عباده فمن جاء بهن كان له عند الله عهدا ان يدخله الجنه صلاتان ni amri wala sio khiari ukizihifadhi صلاتان Mwenyezi Mungu ana ahadi na wewe kukupa pepo ahadi yake Allah ni kukupa pepo na mengi utasamehewa swala tano mardhatun lirabbi zinamfurahisha Allah swala tano hubbul malaika zinawafanya makomando wa Allah wakupende wewe swala tano sunnatul anbiya mfumo wa maisha ya mitume ndivyo walivyoishi swala tano rahatun lilabdan starehe ya mwili wako wewe kuona unamsujudia Allah Swala tano silahun dhidda al-a'da ni kinga dhidi ya maadui swala tano karahiyatu lishaitani zinamchukiza ibilisi swala tano shafi'un laka inda malaki almauti swala tano zitakusaidia wakati wa kutoka roho falaula an kana min almusabbihina la labitha fi batnihi ila yawm alqiyama kama yunus alipomezwa ndani ya samaki kama angelikuwa mja mwenye kuswali Mungu angemzira ndani ya shimo la samaki mpaka siku ya kiyama swala tano sirajun laka fil qabr ndio projecteur itakuangazia katika kaburi lako swala tano firashuka fil qabr ndio tandiko lako utakalolalia ndani ya kaburi swala tano ndio itafanya mizani yako iwe nzito yaumu alqiyama awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yauma alqiyamati as-sala kitu cha kwanza utasabiliwa kwacho siku ya kiyama ni swala swala tano ta'shirun laka bidukhulil janna swala tano ndio visa ya kukupeleka peponi vingine vyote ni nauli lakini swala tano ndio visa ndugu zangu waislamu zichungeni hizo kwa amri ya Allah hafidhu anasema Mwenyezi Mungu hafidhu ala salawati wasalatu lusta chungeni chungeni katika maisha yako wewe chunga swala chunga swala alilia mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anamuuliza Jibril lo mbona maneno makali ya Allah hivi kweli hal tudhi'u ummati salata min ba'di hivi kweli kuna watu watakuwa hawaswali baada yangu wewe Jibril niambie kwanza ya nyuma hivi kuna watu watakuaga hawaswali alilia mtume kwa jibu aliyopewa na Jibril wewe hauswali ila mwezi wa Ramadhani wewe na Mungu kuna shari gani anakuomba nini Allah wewe ni tariku swala tunakuona hatutokuona wewe kamatana na swala mpaka kufa kwako ni ibada anayoipenda Allah waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqini kamatana na swala mpaka kufa
Ndiyo Mungu anasema waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, kamatana na swala mpaka roho kutoka. Hakuna udhuru wa swala, wewe kaswali, vunja hicho kijiwe. Wanasimama wenzio wameitwa na Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ndio mkubwa zaidi ya vyote. Vunja kijiwe, tukaswali, tukaswali, simamisha hilo gari, tumsujudie Mola wetu. Acha hizo kazi, tumsujudie Mola wako. Wewe kaswali, nenda ukaswali, hakuna hoja. Mimi siwagi na sali, mwanaume mzima wewe una hedhi. Wewe una hedhi, wewe hauswali. Twende tukasali, jambazi wewe. Limekaa kwenye kijiwe. Wallahi dhuhuri inapita, alasiri inapita, wenzake wamekwenda kusali, wanarudi, limekaa. Wewe pumbavu, Mungu anakuita, hayya ala sala, njoo nizungumze na wewe. Allahu akbar, Allahu akbar. Eti hakuna swala, mtu umekaa. Na hivyo vingine vijambazi, nchi za nje huko likishaegesha linasema huku Marekani hakuna kusali, huku Europe hakuna kusali, anakuona Mola wako wewe. Unakwenda kukaa na Firauni na Karuni ndani ya moto wa Jahannama, swala haisimamishwi. Hata ndani ya vita, hata ndani ya vita wameambiwa waswali, hata chooni umedumbukia ni kuswali. Ni amri nzito. Wewe tajiri, utaniziwaje mimi kuniziwia nisiswali? Wewe, wewe nani wewe? Acha nimsujudie Allah. Kazi nayo nikutalia kusali na ikataa. Eti shekhe, hakuna namna ya kusali, hakuna, kazi ni nzito, mimi wamenibana. Kwa hivyo naheshimu, naheshimu. Wewe ni mushiriku, wewe ni mushiriku. Bwana toka uswali. Eti shekhe, hakuna namna. Bwana muulize wewe, mavi yakikubana wewe, shaitani awendi chooni, nitakwenda chooni. Wewe mavi yamekwenda hivyo, mwambie nipe mswala niswali. Niko boda nitaswali, niko jela nitaswali, niko vitani nitaswali, niko salama nitaswali, niko Ulaya nitaswali, niko Marekani nitaswali, nina gari nzuri nitaswali. Swala amri, na mali zako swala, na koti lako na karvanti kwanza swala, na uarabu wako na mapesa yako kwanza swala, na ujenero wako na ukomando wako. Weka silaha mbele, anakuita Allah, uweke uso chini, umsujudie Mola wako. Ibada ambayo hatuwezi kumfanyia kiumbe. Tunaye rais wa nchi, ndio namba moja, baba wa taifa, tunampenda na tunakupenda, tunakuheshimu mheshimiwa rais, lakini mapenzi yetu tukikushauri, baba wa taifa letu hili, tunataka kwa mapenzi tuwe tunakuabudu, tuwe tunakuabudu. Wallahi atatuambia hapana, hapana, kwa kuwa na mimi naabudu. Jameni, mimi kama nyie tunamtafuta muumba ili tupate salama ya kuishi. Ni ibada ambayo ya swala ni wewe na Mola wako, heshima zote kwa mja wako. Utampa saluti, utamsabahi umechuchuma, lakini kwa Mola wako ni mambo mengine. Kwa mja hauto sujudu eti nimekuheshimu ni sujudu, atakwambia inuka mongo wewe, hivi sio vyangu. Haya ni mambo ya Allah tabaraka wa taala, anaona raha Mwenyezi Mungu. Hakuombi pesa wewe kwa kuswali, lakini umeshindwa kusali, umepuuza swala. Wewe ni lana wewe, we haufai, we nguruwe aliyasema haya Allah. Laqad dhara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Nimechochea moto wa jahannama juu yako na ndugu yako jini, una akili haifikiri. Walahum ayunun la yubsiruna biha, una macho hayaoni. Walahum adhanun la yasma'una biha, una masikio hausikii. Ulaika kal an'ami, wewe ni kama nguruwe. Balhum adhallu,
bali wewe ni zaidi kuliko nguruwe, unajivuna nini wewe? Allah kakulaza salama, wadudu wanakupita, mende zinatembea kwenye pua na mdomo, mbu zinakula wewe, tumbo limejaa, keki za jana zageuka kuwa mavi, unatoa pumzi, kapunguza Mola wako joto, pumzi yake Allah kakuamsha salama, anakuambia njoo nishukuru. Wallahi unakataa, wallahi unakataa. Wewe, eti mimi ndo mimi kwa jina. Wewe nani? Wewe inyo, wewe funza, wewe uitwe nani? Wewe ambaye haumtaki Mungu, wewe ni maluni fi Taurati wal Injili. Anasema Rasul wa umma, tariku swala maluni fi Taurati wal Injili wa Zaburi wal Furqan. Wewe ambaye hauswali unalaaniwa kwa kila herufi moja ya kitabu. Laanatullah alaika, hata tonge unalokula linahuzunika. Ya Rabbi, umeniacha mimi animeze huyu adui yako, au muombi kitu ila kukusujudia, lakini ni amri yako, acha niingie na niwe madhara ya kummaliza. Nguo inakulani juu ya amana ya swala, amana ya swala iliyomsafirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbinguni. Una haya wewe, au una haya wewe? Wewe shaitani almaluni, jambazi kafiri. Aya aliyasema Mtume, man taraka swala fa huwa kafir. Au fai wewe, ife indoa, eti ana dada yetu Muislamu, dada anaswali, jambazi kama wewe haumsujudii, ife indoa, ife, imekufa kwa nini? Jambazi hili lina shahada, haliswali la ilaha illa. Anakuomba nini Mungu wewe? Wewe kwa nini hauswali? Kwa nini hauswali wewe? Kwa nini hauswali? Kwa nini hauswali? Mjibu Allah, mwambie Mungu siswali na jitosha. Mungu pumzi ni yangu mimi kwa jina langu. Mungu mimi ninapewa, mwambie Mungu, mdudu mdogo ndani ya pua lako utamwita Mungu hakuitiki. Taka hospitali nipeni tasbihi. Ya Allah, ya Allah wewe sio, ya Allah wewe. Wewe unakimbia Mungu. Wewe unakimbia Mungu wewe, tunakuona Ramadhani. Wewe mke halisali ili limke lako. Halisali, fukuza. Fukuza ili bila swala tuachane. Eti hakupika daku aende kwao. Simu yake ilikuwa na message zisofa, aende kwao. Siku gani hujachukua tu wakali juu ya Mola wako? La tajidu qauma yu'minuna billah wal yawmil akhir yu'aduna man haddallah. Hautowakuta wacha Mungu wanaoswali eti watapendana na wasiosali. Wewe sio rafiki. Toka, kama hatushirikiani kuswali, bora kukaa na kafiri. Sio Muislamu. Huyo ana dini yake, hii si tatizo. Lakini Muislamu asioswali, Waislamu Muislamu asioswali, huyu hafai. Watafute wasioswali wasalie jeneza lake siku amekufa, na mwe wenzake nendeni msalie. Anasema Jibrili, anamjibu Mtume Muhammad, anamwambia naam, yati zamani nasu min ummatika yudhayyuna swala wa yuakhiruna alawqata, watakuja watu katika umma wako wataacha swala, wayatabiuna shahawat, watakuwa kwenye kupambana na dunia, pesa itakuwa na thamani kuliko swala, kuliko swala. Waislamu, eti mimi ni Mwarabu, mimi ni Mwarabu, niliswali Maka. Wewe ulisali zaidi ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam na maswahaba. Na uwarabu wako wewe nguruwe, na uzungu wako wewe nguruwe, na uafrika wako nguruwe. Wewe utakwenda motoni na nguruwe. Na wewe katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, katika aya ya Mwenyezi Mungu aliulizwa, yauma yunfakhu fisur fataatuna afwaja, siku itapulizwa tarumbete watu mfufuliwe. Alilia sana Mtume. Jibrili akamwambia, watafufuliwa watu nguruwe, watu ni nguruwe. Kisha utauliza mwenye kuuliza, hawa ni wanani? Hawa ni wale ambao hawakuwa wanaswali. Wewe nguruwe, jina lako nguruwe, na jina lifutwe. Anasema Imamu Ali,
رضي الله عنه يأتي زمان على الناس لا يبقى من الإسلام إلا اسما. Huko nyuma kuna watu watakuwa ndani ya Uislamu si Muislamu ila jina tu, Rajabu Idi Mahmudu Abdul, lakini ni jina unamfananisha huyu ni Muislamu au si Muislamu. Nuru ya Uislamu ni msikitini. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada tarahum ruk'an sujada. Wafasi wake walipendana, wanazo alama juu ya kurukuu na kusujudu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud min athari sujud min athari sujud. Alama zao waja wa Mola ziko kwenye sura zao, wananao wanangaa, wana kialama kwenye uso juu ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Waislamu bila swala hauna uhai. Anasema rasulul umma muru abnaakum liswala bisabi, na watoto ndani ya nyumba miaka saba waamrisheni kuswali. Wakiwa na miaka saba utaamrishaje mwanao? Anatoroka na watoto wengine, anakwenda kuswali msikitini, anakuja baba na mama mko nyumbani, mtoto anapewa ujumbe na Mungu, ndio anakuambia papa wewe ukwagi unasali, funga kinywa wewe na adabu shenzi, mimi nakuaga na sali kule markazi, wewe unasali wapi wewe? Sujudie Mola wako. Watoto waswali, nyumba isoswali ni lana. Chakula watu wa kusali kinamlani mwenye nacho, bila swala hatufaulu. Anasema Allah fa khalafa min ba'dihim khalfu adaa'u swala wattaba'u shawa fasawfa yalqawna ghayya. Nyie mtatokea kupuuza kuswali, mtazipuuza swala kisha mtaendekeza dunia. Kuna mlango unaitwa ghayya, yaumul qiyama unafunguka unaingia. Allah anasema masalaka kum fi saqari, kwa nini muingie motoni? Qalu lam nakum minal musallin, sisi hatukuswali. Waislamu, hakuna malipo unalipa kuingia humo. Waislamu, hakuna anachokuomba Mungu kwa kuinama inuka kwa sura yako Al-Fatiha kwa dakika 3-5. Allahu akbar, sami Allahu liman ham, kokote kwenye huko, kokote upo, ukatoa salamu ukamwambia Mungu mawili. Waislamu, anakuomba Mungu hapa kazini, mwambie tajiri, kata mshahara wangu, kata ni dakika 10 dhuhuri na 10 al-asr, au ni 5 dhuhuri na 5 al-asr, hesabu masaa yangu ya kazi, ukate hiyo amana. Lakini nina karto pale la kumwabudu Mola wangu. Mko wapi kwenye kazi zenu? Kwenye kazi zenu nendeni mkae, ita Allahu akbar Allahu akbar, wasogee kwenye gunia, waswalishe wenzio safarini, baharini, kokote. Kwanza swala, swala ndio amana alizotubebesha Allah na uzito wake. Nyumbani mmesali, mke wangu bila swala tuachane, mume kama hakuna swala tuachane, huyu hakusaidii kaburini. Bado wako waume, bado wadada wapo, watafute wanaomjua Allah ukaipate radhi yake Mwenyezi Mungu. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, na kubebesha swala. Wallahi swala, wewe swala, ukiacha wewe tena swala, ukitaka ufe kama nguruwe. Aqulu ma tasma'un استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. لنمشكر الله انا يوابند من اوسالي نوسيا نفسي يانغو والله مبكا كوفا نيشي نمولا وانغو نكوسييني nenda ukamatane na swala, usirudi kuacha swala. Kijana na bangi zako njoo uswali, wewe na dredi zako njoo uswali, mama shungi halikamati, waktu swala liweke, toa kwenye shakochi, njoo uswali. Wewe kijana na suruali zako, njoo uswali. Acheni waswali,
Acheni wote waje wasali. Sala itafanya maajabu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ndio jibu yenye itatengeneza. Njoni mswali na yote maasi yenu. Njoni muonane na muumba. Anakuiteni, anakuiteni Allah, Nabiyullah Isa. Hichi ni kijiji, amewakuta wanaswali, wanamuabudu Allah, amekaa nao masiku. Huyu ni Nabiyullah Isa, Yesu. Yesu mtoto wa Mariamu, mmoja katika watumishi wa Mungu, anahubiri Injili. Hapa anazungumza Bwana Yesu, anawaambia wazi, nyie ni watu wazuri wa kijiji hichi, mmempenda Mola wenu. Alikuwa ni nabii mwenye kutembea na nyumba, alimtumikia Mola wake tu, baba wa miujiza na makubwa. Aliondoka Waislamu, alikwenda, palipita miaka, anarudi kukipitia kijiji kile. Bwana Yesu akakikuta miti na mapori mapanda, akakuta kuna jae monyani na nguruwe. Akalia, akalia, akalia. Aliinua kichwa, anamuona Gabriel, anampa salamu, anamwambia Mola wako anakupa salamu. Kuna nini? Anamwambia, watu wa mji huyu wazuri wako wapi? Wamekwenda wapi? Akasema, Allah amewageuza nguruwe akawageuza kuwa nyani. Madha faalu, walifanya nini? Alipita kati yao tayari kuswala, aso swali. Alipita kati yao aso swali, wakampokea, wakampa chakula, wakampa maji, wakamlaza. Akachukia Mola wao, akawageuza nguruwe na nyani. Allah, inakula mijitu mingapi riziki yako wewe? Haimsujudi Mola na umefurahi. Mitoto yako, anasema Rasulul umma la tusahib illa mu'min wala yakulu ta'amaka illa taqi. Usikubali urafiki ila na mwenye kuswali. Usikubali chakula yako akile Muislamu anayosali, au akile asokuwa Muislamu ni dini yake. Waislamu, kwa nini hausali? Kwa nini hausali? Kwa nini hawasali? Uko unafuga wewe mamba za kukumaliza. Nyumba imejaa mijambazi iso msujudi ya Allah. Hili limalaya, hili lijambazi livutaba. Haimjui Mwenyezi Mungu. Tutaswali. Tena nendeni mswali. Tena atakayeacha swala anamsubiri Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Wala tahsabanna Allah ghafila amma ya'malu dhalimun. Anasema Allah, usidhani amepumbazika kwa ya kwako. Huyu mke ana faida. Swali. We mama, kwa nini hauswali? Ili baba alina faida aliswali. Mwisho wetu ni nini? Waislamu, bila sala ni kudhalilika kaburini. Baraka za umri zina potea, nuru haitokuwa, dua hazipandi kwa Allah. Tutaonewa na kila libaya kwa sababu ya kupoteza amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Hii ndio barua yangu ya leo. Kama utakuwa na akili kusaidie. Mwenyezi Mungu, nimewambia hawa wajambazi waja wako, Allah nimewambia, usinilaumu mimi yaumul qiyama, uwe shahidi Allah. Namsalia mtume amran tanzil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amrillah wa hubban bi rasulillah. Yaqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansi المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. الله تسامي ما ذنبيته. Allah, tunaitoa ahadi ya kusali mpaka kufa, tujalie tuitekeleze. Tusamee kwa yote yaliyopitika. Weka ibada ndani ya manyumba yetu. Allah, tuhurumie, wa anta arhamar rahimin. Allah, pokea swaumu zetu na visimamo vyetu. Tujalie wenye kufunga umewaridhia ya rabbal alamin. Allah, barikia dunia yetu na akhira yetu. Tupe maisha bora duniani na akhira. Allah, tunakuomba mali na utajiri, tuzawadie utajiri. Tupe mali zitakazo utumikia Uislamu. Wasomi wetu barikia masomo yao. Allah, washomeri wape kazi. Waliokuwa na kazi barikia kazi zao. Wafanya biashara barikia biashara zao.
wakulima na wafugaji ardhi yetu Burundi ipate mazao mazuri. Allah mvua isiyokuwa gharka, Allah yaliyofanyika kwa wenzetu maji yakazisibu nyumba zao, wape ardhi zingine nzuri. Allah wapangaji wajalie kupata na wenyewe manyumba, wenye madeni wazawadie kuyalipa, wafungwa wa Kiislamu jela ya Rabbi wajalie kuweza kufunguliwa, wasafiri nchi kavu, baharini na hewani rahisisha safari zao, wagonjwa wetu waondolee maradhi yao. Allah wajawazito ni wake zetu, dada zetu wajalie kujifungua kwa amani, vijana wenye hamu ya kuoa wazawadie waoe, kina dada wana hamu ya kuolewa wazawadie kuolewa, waliokwisha oana weka amani na salama, wanaokuomba kizazi wazawadie watoto. Allah tujalie khairi na taufiki, weka amani katika nchi yetu hii, weka amani katika nchi yetu ya Burundi, ijalie kuwa nchi yenye raha na starehe, yenye mazao na amani. Wadumishe viongozi kuendelea kulipenda taifa lao hili, wadumishe viongozi wetu kuendelea na nafsi ya kuwapenda raia wao. Allah tuwekee upendo daima, uikingie nchi yetu na vita na kumwaika damu, utujalie upendo wa Warundi kwa amani na salama. Allah tujalie kuikamilisha Ramadhani na utuzawadie Ramadhani zingine, tupe mwisho mwema, mauti tukufu, mazishi matamu, tuzikwe na wacha Mungu, zijalie kabri zetu ziwe starehe katika starehe za peponi. Allah tufufue nyuma ya bendera ya shahada, utuzawadie pepo kwa huruma yako. Ipokee dua ya Ijumaa ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa taqulun. Ramadan kareem kareem kareem.